ambao hawangezaliwa na kuitwa manjina bila mimi. Jina Raila inamaanisha Reliable African Intellectual Liberation Act. Amolo inamaanisha Institute Mobilizer of Legislative Order. Anasema urudie. Unasema nirudie? Nirudie? Pole pole. Haya, Raila inamaanisha Reliable African Intellectual Liberation Act. Wonderful. Amolo inamaanisha Institute Mobilizer of Legislative Order. Ondinga inamaanisha offer dedicated inspiration for national growth and accountability. Nanzina ya Ruto inamaanisha wrong, unacceptable, traitors organization. Na yu ndiye inamaanisha ni number plate ya tukutuku Uganda. Wakenya hoi! Ile silogani nimeleta ya leo inaitwa BMW. Manake baba must win. Baba must win. Baba must win. Sasa tuko na sababu mingi sana ya kusupport Raila. Ya kwanza, yeye ndiye ako na kitu ambaye inaitwa local and international political goodwill. Ambapo kuwa akimaliza kuwa hapa hivi na kuweka Biblia chini, uchumi wa nchi ya Kenya itakuwa imerecover na 50%. Kwa sababu mikora wote wataanza kurundisha ile mali wameiva hata kabla hawajafikiwa. Kweli. Wakenya hoi. Kulingana na desturi ya wanandamu, familia utengenezwa na baba na mama. Baba na mama. Hii nyingine ya mwanaume na mwanaume ni ya masoga. Wakenya hoi. Kwa hivyo sisi tunasema president yetu ni Raila Amolo Odinga. Raila Amolo Odinga. Naibu wa rais ni Martha Wangari Karua. Martha Wangari Karua. Waziri mkuu ni Stephen Kalonzo Musyoka. Stephen Kalonzo Musyoka. Nataka nikitaja kitu uniambia kama analia ama ali. Watu wote ambao wanasupport Ruto wanalia ama wali? Wanalia. Bonziri analia. Kabogo analia. Kuria analia. Emutua analia. Kalwale analia. Weta